Mimi na shangaa, na mtatukubalia nionge. Kuna dharau sisi hatutakubali rais akifanyiwa. Jana nimeona watu wanasema hawatambui rais kama ni rais wa Kenya. Na shida yao ni moja. Vile mheshimiwa ameongea. Wakikaa na wajokoa ndani ya gari, wapiga ile sigara yao kubwa, wanaanza kukosea rais wetu heshima. Sisi hatutakubali mambo mengine mheshimiwa rais. Inauma sana. Na mimi naona uko na wabunge wengi hapa. Watu wasipokuheshimu, rekebisha katiba, tupa watu ndani. Vile Jacob Zuma alifanywa kule South Africa. Alafu baadaye unawasamea unawatoa. Sisi tumetafuta serikali na uchungu sana. Na bado rais alienda alipokupa mamlaka Kasarani, juwewe ni kiongozi wa kusamea, ulimpatia kazi. Yeye ni DRC peace envoy. Akiendelea kukudharau, futa ya kazi. Tumeona mambo mingi ya kutukasirisha mheshimiwa rais. Wengine wanaenda kanisani kusema ati wewe unataka kuchukua mali yao. Na wewe umesema kila Mkenya alipe ushuru. But kwa sababu wao walikufanyia maovu, wakatufanyia sisi wafuasi wako maovu, wakafanyia Wakenya maovu, wanaona wewe utalipisha. Kanisa imetuambia revenge sio mzuri. Lakini mheshimiwa rais, saa zingine revenge is a good lesson. Lazima mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya aheshimiwe. Mambo ya maandamano isiwatishe wa Kenya. Hii si mikutano ya kwanza rallies tunaona, wala maandamano ya kwanza. Wakati ya mheshimiwa Kibaki aliposhinda, bado kitendawili alisema hatambui Kibaki kama rais. Alipopewa handshake, akatotoa chapa kidogo, akasema Kibaki ni rais. Wakati ya mheshimiwa Uhuru pia, akasema hatambui Uhuru, akafanya maandamano ya ukora. Baadaye alipoitwa Harambee House handshake, akachotewa, kesho yake akasema Uhuru ni rais. Mimi ningependa kukwambia mheshimiwa William Samoei Ruto si rais wa kutishwa tishwa. Na wale wanaokuambia unataka kuchukua mali yao walikuwa wapi? Mawidows wa Kariobangi, mawidows wa Ruai, mawidows wa Korogocho walibomolewa manyumba, wakawachwa bila makao. Hatukusikia sauti zao wakiwa mama wa taifa hiyo wakati. Gatundu South kuna university imejengwa kwa mashamba ya wajane na mawido. Watu walifufulishwa makaburi, mpaka leo hawajalipwa. Ulikuwa wapi hiyo wakati kijana wako akifanya haya maovu yote? Mbona hatukusikia sauti yako hiyo wakati? Sisi tunaomba heshima kwa rais wetu. Hana haja na mali yako. Ushuru lazima watu wote watalipa. Ya mwisho mheshimiwa rais, mimi kila nikiwapa Nakuru lazima tu niimbe korasi moja ndogo. Tuko tayari? Hakuna. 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 Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega.
Twasema. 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 Twasema.